Mtazamaji wa Fahamu Zaidi channel, kulia kwangu, kushoto kwangu niko na waheshimiwa sana. Hawa ndio walikuwa ma MC. Unaelewa maana ya master of ceremony? Wabongo wanasema ni washereheshaji. Hawa ma ladies na ma gentlemen hapa walihakikisha tunapata mlolongo mzuri kabisa wa hafla yote iliyofanyika hapa siku ya leo, tukiwa tunazungumzia Thamani Yangu Children Talent Discovery mwaka 2022. Kulia kwangu niko na mheshimiwa, kushoto kwangu pia nipo na mheshimiwa. Tuanze wapi? Wahenga wanasema ladies the first. Mambo vipi? Poa kabisa. Yes, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Janet Mariki. Ndio. Yeah, ni nini? Unajishughulisha na nini mbali na UMC? Mimi ni mwanafunzi, nasoma shule ya sekondari Mashujaa Sinza. Na Mashujaa Sinza. Yes. Sawa. Comrade, wewe unaitwa nani? Kwa majina naitwa Saleh Swedi, almaarufu kama MC Smarty. Mimi ni mhitimu wa kidato cha 4, nipo katika kusubiri kuingia kujiunga na elimu ya juu ya chuo cha kati. Sawa, tuanze huko, tuanze hapa kwa maswali yetu yale. Popote sawa. Ladies first. Okay, unajisikiaje kushiriki kuchaguliwa kama moja kati ya moderators na washereheshaji kwenye tamasha hili hapa la Thamani Yangu Children Talent Discovery mwaka 2022? Binafsi najisikia furaha sana, maana nimepata fursa ya kusherehesha watu, na pia mimi nipo bado kwenye rika la watoto, kwa naweza nikasema nimepata nafasi ya kujiunga na watoto wenzangu na kuweza kuwafurahisha actually, maana tumefurahia siku nzima ya leo. Ndio. Okay, mbali na ushiriki, sasa tukija kwenye masuala ambayo umejifunza na ushiriki wako pia ulikuwaje hapa? Nimejifunza kwamba kila mtoto ana kipaji, na pia nimejifunza kwamba wapo wazazi wanakithamini hicho kipaji, maana tumeona katika shughuli yetu hii ya leo mwitikio wa wazazi umekuwa kwa kiasi fulani ambacho kinaridhisha. Kwa hiyo nimeona kwamba kuna wazazi ambao kweli wanafurahia vipaji vyao, na pia kila mtoto ana kipaji chake na kinahitaji kuendelezwa. Asante sana. Mtazamaji unasikia, hiyo ni voko ya KMC. Nitawaachia hawa. Yes, mimi binafsi kwa kuwa mshiriki mwaka huu kama moderator au MC, kwangu ni faraja kubwa sana moyoni mwangu, na pia naona maono ya mbali sana kwa vipaji vya watoto na hata kwangu mimi pia. Nikisema hivyo nikiwa na maana gani? Kwa sababu kwanza nimekuwa mdau mmoja wapo katika kusupport vipaji vya watoto siku ya leo kama moderator, kuorganize shughuli nzima. Unajua sio shughuli ndogo, ni shughuli kubwa mzee wangu. Yes, ninaposema sio shughuli ndogo ni shughuli kubwa, ndio naporudi upande wangu mimi kwamba najiona nakuwa, kwa sababu nimeweza hata kushiriki katika hiyo swala la kuweza kusupport kipaji cha mtoto aliye mdogo chini ya umri wangu, ambao ni swala moja kubwa sana. Au tutakuwa na pia tutaongelea kuhusu swala la mtoto wa Afrika na kusupport kipaji chake. Zoezi zima la leo. Nukta hapo. Yeah. Katika kufanya yote hayo ni safari ndefu sana ambayo kimsingi tunaweza tusimalize leo. Kabisa. Pengine kulikuwa kuna changamoto ambazo zilikuwa zinataka kukurudisha nyuma lakini ukakabiliana nazo. Mtazamaji anataka kufahamu uliwezaje kukabiliana na hizo changamoto na ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo? Kama unavyojua katika kila jambo kuna changamoto zake ambazo tunakutana nazo mbalimbali. Kwa sisi nikiongelea kwa ujumla wa shule yetu ya leo, kuanzia tunapoanza mpaka tunahitimisha, changamoto ya kwanza kabisa iliyokutana nayo ni swala zima la usafiri. Swala zima la usafiri ilikuwa ni changamoto kubwa sana leo mpaka tunafika hapa, lakini Mungu alijalia tumeweza kufika hapa japokuwa ndani ya wakati kidogo, na tumeweza kufanya tukio letu vizuri kabisa. Changamoto nyingine pia ilikuwepo kwenye swala zima la muda. Watoto walikuwa wananikasirikia sana kwenye swala la muda, kwa limit muda wa kuonesha walivyopewa, na vingi sana watoto wana vipaji vingi sana, ila ibidi mimi kama MC niliongoze ili swala kuendana na muda ili liweze kwenda na kukamilika vizuri kama lilivyofanikisha leo. Safi sana. Kwako MC, first lady wetu hapa siku ya leo, MC uliotusherehesha pale. Yes. Wewe tunataka tuangalie changamoto zako kwa upande wa familia. Kuna changamoto zote ambazo unakutana nazo labda nyumbani au ushe kukutana nazo kwenye hii talanta yako ya UMC? Changamoto zipo. Kama mfano, naweza nikatoa changamoto yangu ya kwanza ya leo ilikuwa ni ratiba. Kwa mfano, it's not mfano actually, ni uhalisia. Mimi leo nitakiwa niwe shule siku ya Jumamosi, waga tunafanya mitihani. Lakini nimebidi ni cancel ratiba zangu za shule nje kuhudhuria hii event ili kuifanikisha, na unajua tena sherehe ni MC pia. Kwa hiyo ni lazima ilinibidi nije ni cancel na zile ratiba nije hapa. Hiyo ni changamoto ya kwanza.
Changamoto ya pili ni muda. Hivi vitu vinahitaji maandalizi. Jana nilikuwa shule, kwa leo nitakiwa niamke asubuhi na mapema kuja kuandaa hapa kama walivyoona mazingira na vitu vimeenda sawa. Vyote vilikuwa vinahitaji muda. Na mimi kama wanafunzi nyingine nilikuwa nakosa muda maana hawa washiriki walihitaji kuchujwa. Like walivyokuja najua walikuja wengi, kwao wanahitaji watu wa kwenda kuwachuja, kuelekeza hivi na vile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sikuweza kuparticipate kwa sababu ya muda. Lakini nimshukuru tu Mwenyezi Mungu nimefanikisha kufanya hili jambo la leo. Sawa. Mtazamaji wa Henga wanasema basi chochote kile ambacho tunafanya sisi huwa tunatazama kwenye kioo. Kioo chetu ni jamii. Kwako wewe role model wako wa nguvu ni nani? Kwangu mimi binafsi kija kwenye sekta hii ya UMC au moderator, mimi role model wangu ni bwana Garabi. Okay. Garabi tunakupa hai hapo bwana. Kumbe kuna kijana wangu. Yes, MC Garabi na MC mmoja ambaye namfuatilia sana. Namuona shughuli zake. Kwanza hana kazi ndogo. Ambayo ni kitu pia mwenyewe anachokipenda na pia wewe mwenyewe unaniinspire kwenye hicho kitu. Nasema kauli yako moja, hakuna kazi ndogo. Kila kazi ni kazi, ifanye kama hamna kazi nyingine tena kesho. Safi sana. Yes. Ndio, kwa upande wetu huko. Role model wetu ni nani? Honestly, sina role model. Lakini I can say I'm my own role model kwa sababu kuna sana fikiria kitu ninachokifanya na najiashumu nikiwa kwenye level zingine. Kwa I be like I have to reach there. Kwa mimi ni role model wa mimi mwenyewe nikifikiria namna ambavyo nataka niwe mbeleni. Sawa bwana, nyewe ndio my MC. Na my MC ndio wasemaji wa taasisi yetu. Sawa. Thamani yangu Chirldrentd Discovery, tunaelekea siku ya mtoto wa Afrika. Tayari mmeshaonyesha kwamba watoto wana vipaji. Tunaamini katika hilo na tunashukuru sana. Vipi katika miaka ijayo, tathmini yako Thamani yangu Chirldrentd Discovery, mmetuandalia nini? Mmemwandalia nini Mtanzania? Yes, katika Thamani yangu Chirldrentd Discovery ni mtazamo wa mwaka ujao na miaka inaendelea ni mkubwa zaidi. Inazidi kukua kwa sababu tulianza ikiwa chini katika maeneo madogo, kumbi mdogo, watu wachache, lakini hii ni edition ya tatu, watu wanazidi kutuelewa. Mwitikio unazidi kuongezeka, watu ni wengi kutoka sehemu mbalimbali, Kigamboni, mbali Tabata, Kinyerezi huko wapi, Mbezi Beach huko kote. Na pia tunazidi kumove kujulikana na watoto vipaji vinazidi kukua vingi, wadhamini wanazidi kuongezeka. So yani naitazamia Thamani yangu Talent Discovery kwa mbali sana. Tukiwa tunapata wadhamini wa medias kama hivi, tunaitazamia kwa mbali sana kwa sababu wadau wanaona, wadau wa vipaji na wadau wa usimamizi wa watoto. Safi sana. Kwako upande wako, tunaelekea siku ya mtoto wa Afrika. Yes. Wa kike leo umekuwa role model wa wengi wanaokutazama. Niambiaje mabinti ambao wanakutazama tukiwa tunaelekea siku ya mtoto wa Afrika? Niongee na mabinti, niwaambie kwamba sisi tunaweza. Tusiishi na ile spirit ya zamani kwamba girls are inferior, kwamba wasichana hawawezi. Tunaweza, kama mimi leo nimeweza kusimama kama MC, na mbali na MC nafanya mambo mengi, natangaza, naimba. Kwa hiyo ni heri kutumia fursa kama ni kuonyesha kipaji, kusimama kama msichana na kuhakikishia jamii kwamba wasichana tunaweza. Kuelekea hii siku ya mtoto wa Afrika, niwashauri kwamba tufanye vitu bila kujali jamii inachotuambia. Let's do what we have, tuonyeshe kile tulicho nacho na tujiamini, maana sisi ni watoto wa Afrika. Asante sana. MC tumalize na wewe. Mimi nakupa nafasi ya kuzungumza maneno matatu kwa Watanzania wote kuelekea siku ya mtoto wa Afrika. Yes, kwako ndugu Mtanzania na ndugu mtazamaji ambaye unaangalia Fahamu Zaidi channel. Mimi kama MC au moderator wa Thamani yangu Children Turn Search siku ya leo 2022 ambao nakwambia inspire and empower. Mimi nakutaarifu ya kwamba vipaji vya watoto ndio thamani yao ilipo. Mtoto unapomthamini kipaji chake kitamkuza na kitamfanya jamii muangazie. Wazazi tuwe bega kwa bega na watoto. Mtoto anapopewa nguvu kutoka kwa mzazi ndipo na yeye anapofanya makubwa katika jamii. So wazazi tusimame bega kwa bega na watoto. Shukrani. Sawa. Tunamaliza na moja. Mimi nitakuacha hapa na wataalamu wapige moja, mbili, tatu waseme wanapatikana wapi nini. Ukitaka bwana ma MC wakali kama hawa basi wanapatikana Thamani yangu Chirldrentd Talent Discovery, Thamani yangu Initiative. Jina langu ni Victor Ford kwa mwaka bungu. Kwa pamoja tunakuaga na neno moja. Mimi na ma MC wenzangu hapa wataalamu wa sherehe zote. Yes. Waliofanya mimi leo nimedunda na kuruka ruka ndani ya hafla hii ya leo. Tunasema hivi, Thamani yangu Chirldrentd Talent Discovery 2022. Muamini ajiamini. Muamini ajiamini. Bye bye.